Welcome to Samuel Juma YouTube channel, where you get the joy that you need in your life. Remember to subscribe, share, and like. Be blessed as you watch. God is good. I greet you all in Jesus' name. Thank you for joining my channel today, Samuel Juma. And today God is going to speak to us from the book of Psalms, chapter 106. Psalms chapter 106. Indeed, Mungu amefanya mengi katika maisha yetu. Huwa tuna changamoto, huwa tunatenda maovu, huwa katika hali yetu tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini Mungu siku ya leo anataka kuzungumza nasi na tuonyeshe jinsi anavyotupenda. Kabla hatujaendelea, tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu kwa uwezo wako umekuwa pamoja nasi. Umetulinda, umetuongoza, umetutoa kwenye shida na hali na changamoto zote. Sabato zote umetulinda, usiku mzima umetulinda. Shetani anapotusumbua umekuwa pamoja nasi. Na tunakushukuru kwa jambo kuu. Muda huu tunapozungumza neno lako, kuwa pamoja nasi, nena pamoja nasi. Tuongoze katika hali zote, katika Roho Mtakatifu tujaze naye, atuweke tayari kusikia neno la siku ya leo. Wote ambao wanaangalia mahubiri haya na waweka mikononi mwako, ya kwamba watie nguvu ili waweze kuyasikiliza hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Tutaangalia kitabu cha Zaburi, the book of Psalms, chapter 106. Psalms chapter 106 verse 34 and up to 48. Psalms 106 chapter 34 to 48. Tukiangalia kitabu hiki ni kipindi ambapo Waisraeli wako Kanani, lakini wanaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wanaanza kutenda mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Lakini mwisho tutaona jinsi Mungu anaonyesha upendo wake katika maisha yetu. Tunapoangalia kitabu hiki cha Zaburi chapter 106 verse 34, inasema, hawakuyaangamiza yale mataifa kama Bwana alivyowaagiza. Ni kipindi ambapo Waisraeli walikuwa wamepelekwa Kanani, na huo wanapigana vita ili waangamize hao Wakanani ambao wanaabudu sanamu ambazo haziendani pamoja na Mungu. Kwa kipindi hicho hawakuenda kufanya jinsi Mungu alivyoagiza, ya kuangamiza, watoe aina yoyote ya uovu. Lakini ila walianza 35, bali walichanganyikana na mataifa na wakazikubali desturi zao. Walianza kuandamana na desturi ambazo ambazo haziendani pamoja na Mungu. They are going now to start combining and yani wanaanza kuunganika pamoja na mataifa mengine. Jambo hili linaanza kumkasirisha Mungu, kwa sababu Mungu anataka wasiungane na mataifa mengine, wasianze kuabudu sanamu. Lakini sasa wao Waisraeli wametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika maisha yetu huwa tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anasema hili, sisi tunasema hili. Mungu anasema tunatenda maovu, sisi tunasema tuko salama. Tunaamua kutenda mambo yanayomchukiza Mungu. Sabato huwa tunaenda kwa muda mchache, na huwa tunasahau ya kwamba Sabato inaanza jua inapozama na hadi jua inapozama. Huwa tunatenda mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Lakini Mungu siku ya leo anataka kutuonyesha upendo alio nao kuja kwetu. Waisraeli ndio walitenda maovu mbele za Mungu. Waliunganika na mataifa yasiyo endana na desturi ya Mungu, na wakaanza kuendana na desturi za mataifa hizo, na kwa mfano kuabudu sanamu. Verse 36, waliabudu sanamu zao, zikawa mtego kwao. Wakaanza kuabudu sanamu ambazo zimechongwa na mikono ya binadamu. Katika maisha yetu huwa tunaendana, sisi wa Kristo ama unayeamini Mungu na unatazama hii, ya kwamba huwa unaanza kuendana na
jinsi watu wa dunia wanafanya vitu zao, na iliali unaenda zaidi na kuanza kuabudu sanamu ambazo hazifai kwa macho ya binadamu, ya kwamba ni michongo ambayo imetengenezwa na mikono ya binadamu. Wengi tuna sanamu mingi katika maisha yetu, tuna pesa, tuna dhambi ambazo zinatufanya zinakaa sanamu kuja kwetu, na ilihali hilo ni jambo linalomchukiza Mungu. Mungu anaendelea kuwaongelesha Wanaisraeli akiwaelezea hivi: wakawatoa wana wao na binti zao dhabihu kwa mashetani. Ikazidi zaidi, hawa Waisraeli wakaanza kutoa wana wao. Remember, God does not accept human beings as a sacrifice. At that period, only the sheep that were being slaughtered to the sacrifice to cleanse their sins. But now they took a chance, wakaanza kutengeneza kuabudu sanamu hizo, wanatoa wana wao na kuwafanya as a sacrifice in front of those idols. And this made God to be hungry. Akawakasirikia wana hawa wa Waisraeli. Inaendelea ikisema hivi: walimwaga damu isiyo na hatia. Can you imagine a parent going to sacrifice his own son or daughter? Wengi hata sahi muda huu wanafanya hilo ili kupata pesa, ili kupata mali. Wanaenda kuangamiza watu wa familia yao, wanaenda kuangamiza watu ambao ni wa maana katika maisha yao, na wanaamua kuwatoa kama sacrifice, dhabihu kwa mashetani, kwa sanamu, kwa kitu ambacho sio cha manufaa. Wanamwaga damu isiyo na hatia. Remember how many those sins are going to be counted on you. God is being concerned of the Israelites. Damu za wana wao na binti zao ambao waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nayo nchi ikajisikia kwa damu zao. Walitoa damu, yani walitoa wana wao na kuwafanya as dhabihu ambacho ilijaa Kanaani. Wakaanza kufuata mbinu za Kanaani. Kumbuka Wakristo, huku sio kwetu. Kama unaamini Mungu, jua ya kwamba huku duniani sio kwetu. We have a new heaven and a new heart waiting for us. This earth is not our home. And that's why God is telling us we should fight those things that are going to make us to lose focus in our new heaven and our new heart. We should fight those things that are going to make us to lose focus in facing our God. Waisraeli hawakufanya hivyo. Waliingia Kanaani, wakaunganika pamoja na Wakanani, wakaabudu sanamu zao, wakatoa dhabihu za wana wao kuelekea kwa sanamu, wakamwaga damu isiyo na hatia. Ni mara ngapi umemwaga damu isiyo na hatia machoni pako? Ni mara ngapi umetoa wana wako, umetoa watu wa familia yako ili kupata hela ambazo hazina manufaa, ili kupata vitu ambazo hazina manufaa katika maisha yako? Nataka ukumbuke siku ya leo ya kwamba dhambi unayoifanya ya kuunganika pamoja na watu wa dunia ambao wasiojua ukweli, wasiojua Mungu ni nani, na kweli wanaabudu shetani na shetani mwenyewe, na ukiunganika pamoja nao, kumbuka ya kwamba Mungu hana amani katika kiti chake cha enzi, kwa sababu unaangamia. Njia ambayo unaelekea ni ya kuangamia. Angalia Waisraeli ambacho kinawatendekea katika maisha yao. Wakajinajisi wenyewe kwa yale waliyoyatenda, kwa matendo yao wenyewe wakajifanyia ukahaba. You can see how shameful they were. They were deeply shameful of themselves. They were doing things that could not benefit them in their lives. Verse 40. Hapa sasa ndio Bwana anapoanza kuzungumza akisema, kwa hiyo Bwana akawakasirikia watu wake, akachukua sana urithi wake. Ya kwamba God was angry with those people who were the Israelites because they have been, walikuwa wameunganika pamoja na Wakanani, wameabudu sanamu zao, wametoa wana wao kama dhabihu kwenda kwa hizo sanamu, wamejinajisi wao wenyewe
ikawa hili jambo limemkasirikia Mungu, limemkasirisha Mungu, akachukia sana urithi wake. Inaendelea ikisema, akawakabidhi kwa mataifa na adui zao wakawatawala. Do not let God to go and punish you and you have a chance to correct yourself. Ya kwamba uko na muda wa kujirekebisha tabia yako, lakini unaamua unatenda maovu hadi Mungu anaamua is going to punish you, kukuadhibu, so that you may correct your mistake. Usikubali, kwa sababu hata Nebukadneza tunamwangalia alijiinua na mwishowe tuliona alienda kula nyasi ili akumbuke Mungu ni nani. Ndio hao Wanaisraeli wanapelekwa ili kwenda kwa maadui zao, wateswe na maadui zao ili wakumbuke Mungu ni nani. Inaendelea kusema, adui zao wakawaonea na kuwatia chini ya mamlaka yao. Ya kwamba adui zao Mungu akafanya hao adui zao wakawaonea zaidi. Kwa sababu because God wanted them to understand that indeed I am God and God alone. I'm the one who needs to be worshipped. Unaabudu nani? Unaamini nani? Verse 43. Mara nyingi aliwaokoa, lakini walikuwa wamezama kwenye uasi, nao wakajiharibu katika dhambi zao. Ya kwamba mara nyingi aliwaokoa. How many times God has saved you? Angalia kutoka utoto wako hadi muda huu ambapo uko uhai. Ni mambo magani shetani amepanga katika maisha yako? Kukumbuka shetani nia yake ni ukufe ukiwa mwenye dhambi. Ni mara ngapi mwenye dhambi na hujafa? Mungu anakulinda ili you find a chance to save yourself, to ask for forgiveness, so that when you are going to rest and wait for the second coming, you are at peace that I'm going to get the new heaven and the new heart. Mara nyingi Mungu amekuokoa katika maisha yako, so that you may make a step to correct yourself. He is saying that lakini walikuwa wamezama kwenye uasi. Wengi Mungu ametokoa, lakini katika maisha yetu tunazama kwenye uasi wetu. Tunaangalia dhambi zetu, tunaona ni za anasa na ni nzuri, tunaelekea huko zaidi. Jambo ambalo linamkasirisha Mungu. Nao wakajiharibu katika dhambi zao, na mwisho tunajiharibu. Ya kwamba tunaenda kupokea mauti na mauti ya milele, ambapo hakuna uzima. Lakini sasa Mungu anakuja na jambo la kufariji. Ya kwamba yes, tumetenda maovu. Tumeunganika na wadunia, tumeabudu sanamu zao, tumejinajisi wenyewe, tumemkasirisha Mungu kiasi ya kwamba he is going to punish us deeply. He is punishing us. Anatuahidi now in verse 44. We are going to up to verse 48, which is the last verse on that 106 of Psalms. Anasema, lakini akaangalia mateso yao wakati aliposikia kilio chako. Remember, when God is punishing you, is making you to remember who he is. That God is God and God alone, who is needed to be worshipped. Anataka ukumbuke Mungu ni Mungu pekee. Na unapokumbuka ukiwa kwenye mateso, unaanza kumlilia Mungu, kwa sababu unajua yeye pekee ndiye anaye uwezo. Ana uwezo. Ako na uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Mahali unapoabudu sana, unapotangamana na wa dunia, ana uwezo. Kwa sababu anasema Mungu alisikia kilio chako. Mungu atasikia kilio chako utakapomlilia. Hutanyamaza kisha you expect God to listen to you. You must cry loudly. Ni lazima umwambie kwamba ukweli nimetenda maovu, Mungu nisaidie. Kubaliana vile Nebukadneza alikubaliana. Kubaliana jinsi Waisraeli walipokubaliana na kulilia Mungu. Na kisha anaendelea kusema kwa ajili yao akakumbuka agano lake. Ya kwamba he remembered his promise to the Israelites. Mungu atakumbuka ahadi ile yenye anasema ya kwamba ukweli you are going to have a good future and a prospering life. He is going to remember all the promises amekupea katika maisha
yako. Na anapokumbuka hilo, sasa anasema na kutokana kwa upendo wake, na pia anapounganisha na upendo wake wa hali ya juu uliomfanya akatuma mwanawe ili kuja kutufilia, anaendelea akisema upendo wake mkuu akapooza hasira yake. Is going now to reduce his anger. Is going now to make himself, to reduce the anger in himself and make sure to save you from where you are. Anasema akawafanya wahurumiwe na wote walioshikiliwa mateka. Is going now to make those in your punishment, to reduce the slavery you are going to undergo and make you to be at peace again, so that you may know, you may be free to worship him. 47. Bwana Mungu wetu, tuokoe, tukusanye tena kutoka kwa mataifa, ili tuweze kulishukuru jina lako takatifu na kushangilia katika sifa zako. Kumbuka hili ni ombi la Waisraeli, na ni ombi letu siku ya leo, ya kwamba pahali ulipo unaponisikiliza, ili ni ombi ambalo ni ombi kila mmoja anafaa kuliomba siku ya leo, ya kwamba tumeunganika na mataifa, tumeabudu sanamu zao, tumejinajisi wenyewe, tumefanya mambo ambayo yanamkasirisha Bwana. He is punishing us, and at this moment we are crying to him, and we need to cry in the manner that is going to listen. Waisraeli wanatufunza jinsi tunavyofaa kumulilia Mungu. Tunasema Bwana Mungu wetu, tuokoe. That is in Psalms chapter 106 verse 47. Bwana Mungu wetu, tuokoe, tukusanye tena kutoka kwa mataifa, ili tuweze kulishukuru jina lako takatifu na kushangilia katika sifa zako. Jambo la manufaa ambalo tunafaa kufanya. Kisha anasema atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, tangu milele na hata milele. Watu wote na waseme amin. Amin. Na Mungu awabariki kwa kuwa mvumilivu na kusikia siku ya leo neno ambalo Mungu anazungumza nawe, ya kwamba ukweli tumrudie. Wacha tumuombe kila wakati ya kwamba tumetenda maovu. Mungu tuokoe, tupe ruhusa tena ya kuishi na kusifu na kukushangilia kila wakati, ya kwamba kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anafaa kutukuzwa milele na hata milele. Amin. Tuamini na tuombe. Baba, asante kwa sababu umetuonyesha jinsi sisi ni waovu na jinsi tunafaa kukurudia wewe Baba. Baba, tupe uwezo huo wa kutoka kwenye uovu, wa kukumbuka wewe na kukulilia, ili upate kusikia ombi letu. Kila mmoja anayetazama hili ana jambo katika moyo wake ambalo anataka umsikize Baba. Baba, fungua mbingu na ukamjibu sawa sawa na mapenzi yako. Tumeomba tukiamini ushatenda, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. For more information, you can check on Seller My Books. You can scan the QR code below or check out the link. Remember to subscribe, share and like. Thank you.